Ni mara ya kwanza kwa kinara wa Azimio Raila Odinga kutoa tangazo hili hadharani. I'm ready, yes, to go for the chairmanship of the African Union. Tangazo lake limepigwa jeki na aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo. I have no doubt in my mind that my friend could easily be a viable candidate. Nafasi ya mwenyekiti itasalia wazi mwaka ujao, wakati ambapo mwenyekiti wa sasa Musa Faki atakuwa amekamilisha hatamu yake ya pili. I have served the AU in the capacity of infrastructure high representative. That position gave me a good advantage to be able to learn about each and every African continent, country, what they have, the comparative advantages, and so on. Iwapo Odinga tafaulu kuchaguliwa mwenyekiti, nafasi hiyo itamuondoa katika ulingo wa siasa, kwani mwenyekiti wa AU hafai kujihusisha na siasa, na anahitajika kuwa mwanadiplomasia kuwakilisha mataifa yote ya bara la Afrika. Vincent Odur, NTV.